Salamu alaikum, karibuni Maimuna Reis Kitchen. Leo tunaandaa dengu za kukaanga. Dengu hizi ni tamu sana. Makinikeni nami hadi tamati mpate uhondo. Tahitaji chumvi kijiko cha chai, limangayunga nusu kijiko cha chai, manjano kijiko cha chai, bizari nyembamba kijiko cha chai pamoja na dania unga kijiko cha chai, mafuta ya uto vijiko vinne vikubwa, pilipili boga moja kubwa iliyokatwakatwa, kitunguu maji kimoja kilichokatwakatwa, thomo iliyopondwa kijiko cha chai, tomato mbili kubwa zilizokatwakatwa, tahitaji pia dania moja iliyokatwakatwa pamoja na tomato paste 1 tablespoon kijiko kikubwa cha chai. Tahitaji na dengu zetu ama dal, lentils robo kilo zilizochemshwa zikaiva vizuri Haya ndio mahitaji yetu Tamina mafuta yetu jiko vinne kwenye sufuria. Takisha mpata moto vizuri ndio tuweke vitunguu maji vyetu Tamina vitunguu maji sasa tutaanza koroga tukange paka viive. Kitunguu kishaiva tamina pilipili boga yetu tutaanza koroga vizuri koroge. Tutaacha nao pia iive. Baada pilipili boga ishaiva tutamimina kitunguu saumu chetu kijiko cha chai iliyoponda tutakoroga vizuri. Baada hapo tutatia tomato zetu kabisa pia tutakoroga vizuri. Zichanganyike na vitunguu na pilipili boga kisha tutachukua zile chumvi, pilipili manga, dania ya unga, jira ya unga na manjano tutachanganya pamoja vizuri. Tutaacha iive nayo. Baada ya hapo sasa tutatia tomato paste yetu hapo ndani ya rojo tutakoroga vizuri. Tutaacha kama dakika 5 na pia iive. Tomato zetu zishaiva na rojo lishaiva tomato tutamina zile dengu zetu ndani ya tomato tutakoroga changanya vizuri tukoroge sasa kisha zimeshikana dengu na tomato pamoja na ile dania yetu tutatia pia kabisa ndani dania. Tabakisha tu kidogo ya kupambia. Tutakoroga vizuri. Yaani dengu zishikane na tomato na zote ziwe rangi moja. Sasa hapa hataki maji mingi, taka dengu ziwe nzito nzito. Tutachukua tu maji, nusu kikombe cha maji. Nusu kikombe cha maji tamina hapo ndani. Tutakoroga vizuri, tutafinika tuwate itokote kwa dakika 5 ndio tuepue dengu zetu. Dengu zetu ziko tayari, zimetokota kwa muda wa dakika 7, zishaiva sasa ziko tayari hizi kuandaliwa. Mpaka hapa tushaandaa dengu zetu ziko tayari hizo. Tumeongezea na dania zija juu mapambo. Unaweza kutolea kwa wali ama chapati ama ugali unachokipenda Kama umependa video yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Asanteni sana kwa kuwa nami. Natumai mtapenda resipi yangu hii ya dengu za kukaanga. Nanyi mtajaribu, mtanipa feedback. Thank you so much. Bye bye.